Ndugu zangu waandishi wa habari, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kunipa afya na kunijalia kufika siku ya leo. Nawashukuru nyinyi binafsi kwa kuitikia wito huu kwa siku ya leo. Niwashukuru wadau wa amani kama mnavyoona huku nyuma. Juzi tulizungumza kuhusu maandamano au vurugu zinazoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Naomba mnisikize kwa makini sana wadau mnaotazama ndani na nje ya nchi. Kwanza nataka nianze na maandamano. Maandamano ni haki ya raia, wala hayana shida. Maandamano ni haki ya raia, lakini sifa ya kwanza maandamano yawe na kiongozi. Sifa ya pili maandamano yawe na kibali rasmi kutoka katika jeshi la polisi. Sifa ya tatu ya maandamano yawe na mwelekeo kwamba tunapita njia gani, tunakwenda wapi na eneo gani tutasalenda yale maandamano. Then na awe mpokeaji wa maandamano ili kupokea yale madai wanaoandamana. Hayo ndio maandamano halali ambayo walinzi wa maandamano hayo huwa ni jeshi la polisi. Lakini tunayozungumza sisi sio maandamano. Tunazungumza sisi ni vurugu zilizoandaliwa na vikundi wanaojiita wanaharakati wa nje na ndani ya nchi. Wanaharakati yao wakishirikiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Japo kwa Chadema wamekuwa wakipinga, wamemuomba kamanda wa polisi anikamate. Eti mimi namiliki kikundi. Kwanza nataka Chadema muelewe, polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinawafahamu watu wote nchi. Kila mmoja vinamfahamu kazi yake. Kwa hiyo bado msitutoe kwenye leli. Tunatakiwa tusimame kwenye leli. Nini tunachokisema? Sasa kwa sababu yanayotaka kufanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 si maandamano, ni vurugu. Ni vurugu na ni mapinduzi. Ni lazima sisi kama Watanzania tusimame. Sasa hapa nyuma yangu ninao vijana na viongozi wa dini, hawa ni wachungaji. Ninayeiona wachalinzi hapa atazungumza dakika 10, ninaye baba mchungaji atazungumza dakika 5. Ninao viongozi, hawa ni vijana. Hawa vijana wote hapa mnaona, hawa sio vijana wa msikitini mabwana Hawa ni vijana wamelelewa katika maadili mazuri na ni vijana wanaojitambua, ni watu na heshima zao na familia zao na kazi zao. Hakuna kibaka hata mmoja hapa. Hakuna mpiga kabari hata mmoja hapa. Hawa wote ni vijana na kazi zao na maisha yao na shughuli zao. Na ndio maana wamekelekwa, wameumia kwamba wao wana sacrifice sasa maisha yao kwa ajili ya taifa lao. Maeneo ambayo tumesema na tunaongea tena leo, ambayo tayari sasa hivi yako kwenye eneo letu, yako chini ya himaya yetu na ulinzi wetu sisi. Tumesema kuanzia Mbagala vijana wanaongezeka. Tutailinda Kariakoo, Upanga, Kinondoni, Magomeni na tunakwenda paka Mwenge, Ilala. Hayo maeneo ni ya moto, msiguse, mtaumia. Mtaumia. Mwananyamala viongozi wasema huku, mtaumia. Na Kawe mtaumia. Hayo maeneo yote tayari yako chini ya himaya yetu. La pili tunasema sisi hatuna ugomvi na jeshi la polisi. Hatuna ugomvi na dola. Hatuna ugomvi na Chadema. Hatuna ugomvi na CUF. Hatuna ugomvi na CCM. Hatuna ugomvi na yoyote. Sisi ni wapenda amani, wapenda haki. Hatutomfuata mtu nyumbani kwake. Hatutomdhuru mtu yoyote. Lakini kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kushughulika na watu wanataka kuvunja amani kwa kisingizio cha maandamano. Lakini hayo sio maandamano kwa sababu hayana kibali cha vyombo vya ulinzi na usalama. Madhara ya haya mambo ni wapi? Kwanza watu waelewe, Dar es Salaam ndio mji wa kibiashara. Mikoa yote ya Tanzania nzima wanategemea kuja kufanya biashara Dar es Salaam, Kariakoo. Miji ya jirani kama Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Kongo na Komoro, hii ni miji yote inategemea kuja kufanya biashara Kariakoo. Nje ya Dar es Salaam kuna wagonjwa wako mikoani, wanapewa transfer kuletwa kwenye hospitali ya rufaa kama Muhimbili, Aga Khan na hospitali zinginezo na Mloganzila. Mapambano na machafuko yatakavyoanza, barabara itafungwa. Hebu fikiria wewe kama una ndugu yako yuko nje ya Dar es Salaam anataka kuja kutibiwa, eti Chadema wanafanya vurugu ndani ya Dar es Salaam, mabasi yameblokiwa, watu hawaingii jijini, wagonjwa wanakufa kibudu, chakula kiingii, huduma yoyote ingii, Dar es Salaam watulimi. Haya mnayaona yatakuwa mazuri wa Tanzania wenzetu? Haya mnaona yatakuwa mazuri? Hapana. Sasa ndio maana vijana wamesacrifice. Na hawa vijana wako train.
Hao ni vijana wako training. Utakavyokuja ndivyo utakavyowakuta. Ngoma utakavyoipiga ndivyo wanavyoicheza. Hao vijana ni hatari, narudia tena, wanatembea juu ya kamba kilomita 1. Hii narudia, wala sitafuna maneno. Wanatembea juu ya kamba kilomita 1. Wana uwezo wa kupambana na wewe. Tutaweka maeneo na maeneo. Watakuwa juu, watakuwa chini, kila stendi ya basi la mwendokasi watakuwa. Sasa yoyote atakayetia mguu, ndugu zangu, ni watu tutomwacha. Kabla ya polisi hawajashughulika naye, sisi tutashughulika naye. Ukweli, kwa sababu waandamanaji wanatoka mitaani mwetu. Humu mitaani mwetu. Mitaani ndimo wanamotoka, wanajiorganize wanaingia kwenye maandamano. Kwanza, yoyote atakayepanga njama kupitia vijiwe vya kahawa, kupitia kwenye mabaa, msikiti au kanisa, eneo lolote, tuna informa wetu watatuletea. Kabla hajawajibika, anashughulikiwa, anakamatwa, vijana watamwakilisha kituo chochote kikuu cha polisi kilichopo jirani na wao. Maeneo yote hao vijana wapo, na kiukweli narudia tena, tusije tukalaumiana. Hatutokubali mfano mnaofanya. Jambo la 3 na la 4, vurugu zile za mwanzo zilitia hasara kubwa sana. Mfano mimi binafsi, rafiki yangu Sharifu Majini amesababishwa kifo. Ameuawa kwa mambo ya kipuzi kama haya. Sasa unaponiambia wewe kinakuuma nini? Kinaniuma hicho. Hicho kinaniuma. Yuko ndugu yangu mmoja huyo hapo, jamaa yake ameuawa, ndugu yake ameuawa katika maandamano hizo vurugu. Alafu leo unaniambia mimi naumia nini? Unaniambia naumia nini? Lazima niumie. Lazima niguswe. Kwa hilo hatutaweza kukaa kimya. La pili, mnachoma stendi za mabasi. Mnachoma mabasi ya mwendokasi. Mnachoma maduka ya watu. Hiyo ni kodi yetu sisi. Hata nikikuona umeingia kwenye nyumba ambayo siimiliki mimi, hiyo ni ya kwangu. Na baya zaidi wamesema watachoma mashule, watachoma vyuo, watachoma hospitali. Sasa hawa watu tuwache kwa nini? Huyu si adui. Alafu nasema kwani nyinyi ni polisi? Yaani mimi namkimbiza mwizi, badala wewe unisaidie unasema unamkimbiza mwizi, kwani wewe polisi? Subiri polisi waje. Hii ni akili au matope? Sasa hatuwezi kuacha. Hii tunaeleza wazi, vijana hawa wapo, Chadema msitoe kwenye leli. Namalizia. Nimemwona dada yangu Hilda ambaye yeye ni kibaka wa Chadema, yuko Nairobi, Kenya. Ameniposti mimi Mwaipopo. Labda nataka nimweleze. Amesema mimi nilikuwa jambazi. Ujambazi? Mama, hujanijua mimi. Mimi sijawahi kushiriki bunduki, kushika bunduki. Sijawahi kuwa jambazi, sijawahi kuwa kibaka, historia yangu iko wazi. Umesema mimi sikusoma. Ukitaka kujua kama nimesoma au sikusoma, hiyo ni mada nyingine. Ukitaka kujua mimi ni nani, hiyo ni nyingine, lakini nachokuambia kwamba mimi sijawahi kuwa jambazi, historia yangu iko wazi. Umesema yule bwana alivunjwa mikono, aliwahi kufanya ujambazi Tabora, akavunja duka, wakamshambulia watu. Sasa labda nikwambia ujui, mimi nimeingia katika Uislamu nikiwa mzima. Hii ni ajali, nilipata accident. Nimetibiwa pale CCBRT na Muhimbili. Na hata leo ukienda utakuta ushahidi wangu kwamba nilipata accident lini na nilitibiwa, daktari wangu alikuwa bingwa ni nani wa mifupa. Kwa hiyo mimi nakuona ni kama mtu uliyechanganyikiwa. La pili, Lema akasema kwamba tunatakiwa tukamatwe. Kwa nini tumemiliki vikundi? Lema ndio ndio suspect. Lema nakumbuka aliwahi kusema Magufuli atakufa. Na kweli akafa. Hivi kuna jambo baya kama hilo kumtabiria rais wa nchi afya alafu anakufa? Alafu wewe unabaki kuwa salama? Wewe uone wewe ni suspect. Mimi nashangaa kumuona Lema mpaka leo anatembea. Lema ni mhalifu. Umepeleka mke wako na watoto Canada. Wewe umerudi nchini kukaa. Tena kule Canada mkeo umemkabidhi mzungu. Tena wewe mzungu ni mwanaume, sijui anamfanya nini mkeo. Mimi sijui. Umekabidhi na watoto anakulelea mzungu. Sijui kwa nini umkabidhi watoto na mke kwa mzungu. Anakulelea Canada, wewe umekuja hapa kuambush vurugu. Hatutokubali. Hilda, bado hujanifahamu, ongeza lingine. Nimeona huyu ni Mange Kimambe, sijui Hilda huyu amenitoa mimi nakula nguruwe. Kanitengeneza, amefanya edit, amenijona nakula nguruwe na bia baridi iko pembeni pale. Bia gani? Serengeti. Na nimevaa kanzu. Hao watoto wahuni kweli kweli. Watoto wahuni hawa. Labda anataka kunitoa kwenye reli. Hilda, mimi psychology nimeisoma na akili nyingi kuliko wewe. Mimi unitoe kwenye reli. Mimi sijawahi kula nguruwe. Na toka nimekuwa Muislamu mimi ni mtu msafi, mikono yangu iko salama. Sasa mimi nashangaa kama nilikuwa nakula nguruwe hivyo, Waislamu wenzangu kwa nini wasinibaini, unibaini wewe? Natoka kipindi kile cha mwanzo, kwa nini kuonesha napokula nguruwe? Umeonesha leo tu baada ya kusema haya. Unataka kuficha nini? Kwa ndugu zanguni, angalieni propaganda chafu hizi. Sisi tunasema tuko imara, vijana wapo,
na vijana watatoka na wataziwia lolote. Kwa Dar es Salaam haingiliki, haichafuriki. Na tunakwambieni kweli, Chadema mmeandaa maandamano. Sio maandamano, mmeandaa vurugu. Tukisema maandamano tutawapa vichwa. Wameandaa vurugu. Kwa kweli tutashughulika na nyinyi. Mwisho nimalize niwapishe viongozi. Mmesema eti haya ni viongozi watu tunawatoa msikitini. Sisi hatudili na dini ya mtu. Mimi Muislamu, huyu Mkristo, huyu mchungaji, huyu Mkristo au Muislamu. Hili jambo sio la dini. Msitoe kwenye lele, hili ni jambo la kinchi. Sisi hatudili na dini. Muislamu atabaki msikitini kwake, Mkristo kanisani kwake. Hapa ni nchi. Hatudili na dini ya mtu. Hili naomba watu walielewe. Kwa hiyo hapa mtu atoki msikitini wala kanisani. Hapa tunatetea nchi, taifa, na sisi sote tu wa Tanzania. Tutafia Tanzania. Kwanza taifa. Kwa hiyo tunawaambia vijana mnaotaka kutoka, mnashawishiwa na Chadema, mtaumia. Kwa kweli kabisa, mtarudi, wengine migongo hamna, wengine miguu hamna, na mtarudi na mtajuta. Tunakuelezeni msijaribu kukamata waya kwa kupima kama kuna umeme. Mtakwisha. Hawa ni vijana hatari sana. Tena sana. Tena sana. Lakini narudia tena, hakuna terrorist hapa, hakuna gaidi hata mmoja. Hawa wote ni watu na familia zao, wana maisha yao, wana uchungu na nchi yao, na ndio sababu unaona wamejitoa sasa kuihami nchi. Kabla sijamkaribisha mchungaji ambaye atamaliza na kuomba, nimkaribishe ndogo wangu Yona wa Chalinze. Yeye huyu alikuwa kule Chadema, baada ya kuona tabia zao za kihuni akaamua kuwithdraw. Karibu mheshimiwa. Njoo useme na wewe. Naam. Ndio. Kwa majina tunafahamiana, naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Nimeamua kwanza kumpongeza Sheikh Mwaipopo kwa jambo jema kulinda taifa la Tanzania, kwa sababu bahati nzuri mimi hawa Chadema na wajua mikakati yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana unaona hawa vijana wote hawa, mimi naomba hii niite ni vijana wazalendo. Tumepigiwa simu nyingi na Sheikh Mwaipopo, vijana wa Mbeya wanaomba twende huko, vijana wa Dodoma wanaomba twende, majiji yote yaliyoathiriwa, Mwanza wanaomba twende huko, Arusha wanaomba twende huko. Tukatafute vijana wazalendo. Vijana wazalendo wako kule. Hawa ni vijana wa Dar es Salaam wazalendo. Kila kona wapo. Ni vijana ambao walipata madhara siku ya tarehe 29 Oktoba. Na athari waliziona. Na athari za yale walioita maandamano haramu ya kutaka kufanya sabotaging ya nchi, hawa vijana waliyaona. Ndio maana walituambia, "Shehe, tunataka tuje ili mtuonyeshe, tuwaambie hawa viongozi wa Chadema ambao wamejificha nyuma ya pazia. Kumbe mwisho wa siku wanahitaji maandamano." Hawa vijana wanatuambia wao familia zao ziko wapi. Vijana naombeni waambie. Familia ya Lissu, mtoto wa Lissu ana watoto hawa wawili tu duniani amezaa na Alicia Magabe. Shemeji yake Heche. Alicia Magabe ni Mkuria. Sawa na mimi. Amezaa naye watoto wawili. Agostino yule mmemwona juzi akiwa Marekani, Washington, na mwingine anaitwa Edward. Watoto wawili wa kiume tu. Kuanzia chekechea wamesomea Marekani. Wanasomeshwa Marekani na wazungu. Mke wake anakaa Ubelgiji. Wewe huwezi kukaa zaidi ya miaka 5 hauna mke wako. Mke wako analewa na wazungu. Lema yuko Canada. Mke wake analewa na wazungu na watoto. Yuko ndani ya nyumba ya mtu. Huwezi kuona mtoto wa Kichaga, mwanaume wa Kichaga. Kwanza Wachaga wenyewe wanamshangaa. Kijana wa Kichaga unakimbia maisha, unataka bwelele, unalelewa familia eti kwa sababu ya kuleta maandamano katika taifa letu. Na ndio maana sisi tunaendelea kusisitiza hawa vijana, hiyo kilomita 1 mimi mwenyewe niwashuhudia, ni hatari wala sio uongo. Ni vijana wazalendo. Kwani wazalendo wangapi wanaingia misituni? Kwani uongo? Wakina Museveni wakati wanaikomboa Uganda waliingia msituni, si uzalendo? Hawa vijana wameona wadogo zao, watoto wao, marafiki zao wameathirika na maandamano yasio na vibali. Maandamano lazima upate kibali cha jeshi la polisi. Na uwe na kiongozi wa hayo maandamano. Na hayo maandamano yanaenda wapi? Na utoe ujumbe wa serikali kwamba tunaenda sehemu fulani, tutatoa ujumbe. Na wewe po kiongozi wa hayo maandamano. Watuambie kiongozi wa hayo maandamano ni nani? Je, ni Rachel Dangwa anayejiuza Japani? Je, ni Mange Kimambe anajiuza Marekani? Je, ni Nuruvazi, sijui mnamuita Nuruvazi, yule Osboy wa Ujerumani? Je,
ni Heche ambaye watoto wake hawako nchini wanasomeshwa Nairobi? Je, ni Lissu watoto wake walioko Ubelgiji? Je, ni Lema watoto wake walioko Canada? Je, ni Mnyika ambaye hana mtoto? Je, ni nani? Watuambie. Je, ni Gorugu ambaye amekimbia familia yake? Watuambie ni nani kiongozi wa hayo maandamano? Sisi tukitambua na jeshi la polisi linatuambia halina taarifa ya maandamano. Manake maandamano lazima utoe taarifa, upewe kibali, ukishapewa kibali hata kama ni taarifa bungeni lazima wakupe speaker akupe kibali cha kuzungumza. Kwa hiyo lazima kipewe kibali, alafu unaenda unazungumza nini? Leo mmeathiri maduka ya watu. Watu walikuwa na mikopo kwenye vikoba hizi. Leo mmeathiri maduka ya watu. Watu walikuwa na mikopo kwenye benki za CRDB. Hasa shehe nikwambie, wamebomoa vituo vya mafuta vya tajiri mmoja anaitwa Leki. Piga wakavibomoa wakasingizia. Sasa yule tajiri kwa sababu ana insurance kachukua akaenda kujenga vituo. Sasa wale waandamanaji, juzi nimepigiwa na lecture wa chuo kikuu. Marafiki zangu ni madaktari, watu wana masters. Wamenipigia simu, hivi yona kumbe watu ni waajabu kabisa, wapuuzi kabisa. Nikamwambia kwa nini? Wanasema wanataka kuchoma vyuo vikuu, wanataka kuchoma colleges, wanataka kuchoma hospitali, wanataka kuchoma vituo vya afya, wanataka kuchoma huduma za kijamii. Nikamwambia mbona wakati wanachoma vituo vya Leki ukusema? Leo mnasema kwa sababu umeguswa. Hawa watu wana mikakati kuanzia mwanzo, na nyuma ya pazia ni Chadema ndio inawaendesha hawa watu. Wanataka kuhakikisha wanachoma vitu ambavyo vimejengwa kwa hela nyingi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanataka kuchoma mashule. Watoto wetu leo huko vijijini ukifika shehe wamejengewa mashule mazuri na Dr. Samia. Wanataka kuchoma hayo mashule yote. Sasa leo athari ambazo zimewapata vijana wetu, hao vijana ndio maana wakasema tunataka tuwepo kila sehemu mnapofika Shehe Mwaipopo. Mseme tuje. Na nawaambieni shehe ulisema kwamba watatairiwa bila ganzi. Watangolewa meno bila ganzi hawa watu. Wala sio utani. Tuko very serious. Haiwezekani wachezee taifa hawa watu afu tunawaangalia. Yaani si tumekaa siku mbili shehe, siku mbili. Mimi mwenyewe maumivu na vimiamia maumivu. Je, yule bibi ambaye yuko ndani anaumwa? Anahitaji aletewe na mjukuu wake Panado na hauruhusiwi kwenda hata dukani. Siku mbili. Athari. Hafu mnatuambia hawa sijui wametoka msikitini. Wapi hapa? Huyu mchungaji huyu. Huyu hapa mchungaji huyu. Mimi mwenyewe Joseph Yona ni msikiti wa wapi? Kwa Shehe Mwaipopo anapozungumza masuala ya kizalendo ya taifa hili, na ndio maana mimi nasema tumekuja na tutamuunga mkono yoyote atakayezungumza uzalendo. Tuliona zile siku mbili, tulipata shida, ndugu zetu waliumizwa, acha kupigwa risasi. Kuna watu ndani ya nyumba waliuawa. Walikufa tu kwa sababu ya kukosa dawa, kukosa Panado. Alafu si tucheke. Watu wakina bibi wanaumwa pressure, wanahitaji dawa ya kila siku. Anapata shilingi 1000, anataka dawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi tutakula nao ngadu kwa ngadu. Sasa hivi kila kona ya, kwani huku mtaani si tuna jeshi nini shirikishi? Jeshi gani ile inaitwa? Ulinzi shirikishi. Sasa hawa ni ulinzi shirikishi sasa hivi. Vijana wazalendo ulinzi shirikishi ambao jeshi la polisi linaruhusu kuwa na ulinzi shirikishi. Sasa tunahitaji kulinda maeneo yetu kwa sababu ya vibaka Chadema ambao wanalipwa pesa nyingi na mataifa ya nje kuvuruga taifa letu. Juzi tu tumeona mzozo wa milioni zaidi ya 900, bilioni kasoro kidogo tu. Wanazozana kwa ajili ya bilioni ile. Wanalipwa na mataifa mangapi? Leo Shehe Joseph Stephen hapa anaelea mke wa Lema, achana naye. Lakini David McAllister mnamuona daily na bunge la Ulaya. Hivi nyie kweli mnajiuliza ile bunge la Ulaya halina kazi ya kufanya every day ni Tanzania? Hivi bunge la Ulaya lizungumzie Sudani ambayo ina machafuko paka leo? Hivi bunge la Ulaya liangalie Somalia? Hivi bunge la Ulaya lioni Goma na Bukavu? Leo ni Tanzania tu, nchi yetu iko safe, lakini every day ni kumbe ninyi wa Tanzania na viongozi wa serikali mnatakiwa mjue David McAllister ni rafiki wa Lissu kuanzia wakiwa wadogo, na ndio maana anasomesha watoto wake pale, na ndiyo kiongozi wa mambo ya nje wa bunge la Ulaya. Tunasema hatutakubali, na hawa vijana wataendelea kusimamia taifa hili, na ikiwezekana tukipata bajeti tutaenda kila mkoa kwa ajili ya kuweka vijana kulinda taifa. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano haramu na mtapigwa kweli kweli. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante kiongozi, asante. Huyo ndio Yona wa Chalinze. Yona wa Chalinze ameshamaliza, amesema na tunaendelea kusema. Kwa hiyo Lema, Maria Sarungi, Mange Kimambi, hapa hatuishi mtu.
Mtu mzima atishiwi nyau. Si tunajua nani yuko nyuma yenu. Kwa hiyo hapatishi mtu. Baba mchungaji, dakika 2 njoo useme kidogo tumpishe mchungaji kwa ajili ya maombi. Karibu baba. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kufika hapa. Ni maneno mazuri ambayo tunahitaji kujenga nchi yetu, nchi ya Tanzania. Kwanza uzalendo. Pasipokuwa na uzalendo, nchi hii inaweza kwenda kwenye mikono ya watu wabaya. Samahani kidogo, jitambulishe ni mchungaji kutoka kanisa gani? Okay. Kwa sababu wenzetu wa Chadema wanaamini kwamba mchungaji salama awe Chadema. Nje ya Chadema ni mchungaji feki. Sasa hii ni shida na utaambiwa kusoma. Sasa introduce kwanza. Okay. Kwa majina anaitwa mchungaji Joseph na chunga kanisa la Sayuni Morogoro Kilosa. Nafikiri watu wanaelewa Kilosa. Ukiwa unafika Dumila mkono wa kushoto tu unaenda Kilosa. Kwa hiyo iko wazi, haipingiki. Sisi ni watumishi wa Mungu, tumeitwa kweli kweli. Tumeambatana na watumishi wengine wa Mungu hapa kama mnaowaona, na vijana ambao wanaitaka uzalendo nchi yao. Mnawaona kabisa wanasimama na nchi yao. Hiyo vurugu hatuitaki. Vurugu nchi hii hatuitaki. Tumeona tarehe 29 mwaka jana hapa, tumeona jinsi damu imemwagika. Hatutaki kuona tena damu imwagike nchi hii. Sisi kama wachungaji tunakemea kabisa. Kama kuna mtu yoyote yule anapanga maandamano hiyo tena tarehe 7, hatuwezi tukakubali. Morogoro tumeshajipanga, Mbagala tumeshajipanga, kila sekta tumeshajipanga, na tunapita tunahamasisha watu vijana wa vijiweni, msikubali kuingia barabarani. Msikubali kuingia barabarani mkarubuniwa kwa sababu ya visenti. Kuna wengine wanasema hawa wachungaji wanaongwa vipesa ndio maana wanaenda kuongea kwenye media. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu ameweza kunionga vipesa hivi nasemea kwa sababu ya nchi yangu. Kama leo hii ikitokea amani hakuna, mimi siwezi kwenda Morogoro. Kama ikitokea leo shida siwezi kwenda Dodoma, nitapita wapi wakati kuna maandamano? Watu wanachomea vitu vyao. Lazima tukemee swala linaloitwa maandamano. Hii vurugu ambao wanaipanga, sisi wachungaji hatupo tayari kuwepo na hayo maandamano nchi hii. Niseme tu rais wangu na serikali yako yote. Sisi wachungaji tuko pamoja na wewe, tunakuombea, na hakuna maandamano yoyote itakuja kufanyika hapa. Hakuna maandamano yoyote, narudia tena, na vijana wananisikia na watumishi wote wa Mungu wako wananisikia. Hakuna maandamano nchi itafanyika. Tunamwamini Mungu wetu na kila kitu kitakuwa kiko shwari. Tutofu hoga, lakini serikali iko macho. Vituo vya polisi viko macho. Ulinzi shirikishi wako macho. Hakuna mahali ambacho ukibaka ambaye ameonga pesa ili aje kuvuruga nchi yetu, hatukubaliani naye. Leo mtumishi wa Mungu ametoka Chalinze, dakika 0 yuko Dar es Salaam. Anaporudi akutana na vibaka, hatukubaliani nao. Kama wanatusikia hao watu ambao wanapanga maandamano, waache mara moja, wasije wakaumia. Na sisi hatutaki tena kumwaga damu nchi hii. Angalia wenzetu Somalia. Juzi nilikuwa naangalia Somalia. Angalia watoto wa mama wako maporini kule wanateseka kwa sababu nchi yao kila saa vita. Angalia DRC hapo wanakimbia maporini. Hii hatuikubali. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, sikubali, pamoja na wengine tumeambatana nao. Hatukubaliani na swala la maandamano nchi hii. Nimependa kaka yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Chalamila, amezungumza vizuri. Wasisubutu kwa maana wataumia, na mimi kama mchungaji nasema wasisubutu. Viongozi wetu waliopita walituachia nchi hii ikiwa kwenye mikono salama. Alianza Mwalimu wetu Nyerere, hakaja Mwinyi, hakaja Mkapa, hakaja Jakaya, hakaja Magufuli, na leo yuko mama. Kwa nini kipindi chote hiki mlikuwa msilete vurugu, mnamsubiria mpaka mama aingie madarakani mnaanza kuleta vurugu? Hatukubaliani. Sheikh Mwaipopo, nikwambie rafiki yangu, hatukubaliani na kauli hii ya kusema kwamba kuna maandamano tarehe 7. Na kuna vijana wako porini wanajificha, tunaangalia klipu zao wanazitoa. Nafikiri sio nimemrushia nani hao vijana. Wanahitaji wapewe pesa zao. Hiyo maandamano yaliyofanyika kuna watu walilipwa pesa, leo hawajalipwa ile pesa zao na wanajirushia mtandaoni. Wanataka pesa zao walipwe. Kama hao watu wapo, wajitokeze, waje serikalini, watawapokea, waseme shida zao. Serikali ipo kwa niaba ya watu. Serikali kwa niaba ya Tanzania.
Serikali haina ugomvi na vijana, serikali haina ugomvi na mtu yoyote. Lakini kama wewe utakuwa na chokochoko kuchokona serikali, utakutana mkono wa sheria. Na niseme tu kwamba mtu anapokamatwa, anakamatwa kwa kosa la kisheria. Hakuna mtu anakamatwa tu ovyo ovyo. Mbona mimi sijakamatwa? Mbona wewe hujakamatwa? Mbona wewe hujakamatwa? Kwamba unapofanya uhalifu nchi hii lazima ushughulikiwe. Unapofanya matatizo ndani ya nchi, sheria si zipo? Sheria ipo. Niseme vijana wangu, jipangeni vizuri, toeni hofu. Serikali yetu iko macho. Serikali ya Tanzania iko macho. Msitishike na mtu yeyote ambaye anakuja kufanyaje? Kufanyia vurugu. Sheikh Mwaipopo anasema anawaamini. Na mimi kama mchungaji nawaamini. Tembeeni vifua mbele. Msishitike na kitu chochote. Tupo kwa niaba ya kuombea. Washughulikieni wahalifu. Tupo kwa niaba ya kuombea, mshughulikie wahalifu ambao wanataka kuvunja amani nchi. Hatutaki tena vurugu na shida yote. Tunahitaji amani. Mungu awabariki sana. Karibu Sheikh. Amen. Asante sana mtumishi. Asante sana. Ndugu zangu, nafikiri sasa tunaelekea mwisho kufunga kipindi chetu kama alivyosema huyu bwana. Lakini mpe salamu Askofu Mwamakula, askofu wa Chadema. Kanizungumza sana Mwamakula, nakujua nitakuvua nguo. Nakujua wewe ulikuwa askofu Moravian hapo Mabibo, nakujua kuliko unavyojijua, nitakuvua nguo. Sababu iliyokufanya ujichenge uanzishe Moravian nyingine ni nini? Rudisha zile pesa ulizoiba za wazungu. Nakujua wewe sio askofu, ni kibaka tu. Askofu anaweza kukaa Chadema. Askofu anashughulika na madhabahu ya Mungu. Askofu hawezi kaenda Chadema kwa anazunguka na Chadema, anamobilize vijana wavurunje amani ya nchi. Nakujua Mwamakula. Mimi nawajua wote nyewe askofu feki, wote feki. Karibu mtumishi kwa ajili ya maombi sasa.